Foreign Service Institute, Swahili Basic Course, Unit 17, Basic Dialogue, Dialogue for Learning. Yako. Yako. Matunda gani? Matunda gani? Analeta matunda gani? Analeta matunda gani? Rafiki yako analeta matunda gani? Rafiki yako analeta matunda gani? Kudhani. Kudhani. Nadhani. Analeta machungwa. Analeta machungwa. Nadhani analeta machungwa. Nadhani analeta machungwa. Sijui, nadhani analeta machungwa. Sijui, nadhani analeta machungwa. Yake. Yake. Mazuri. Mazuri. Ni. Ni. Ni mazuri. Ni mazuri. Machungwa yake ni mazuri. Machungwa yake ni mazuri. Kawaida. Kawaida. Ni mazuri sana. Ni mazuri sana. Kwa kawaida ni mazuri sana. Kwa kawaida ni mazuri sana. Wakati. Wakati. Mwingine. Mwingine. Si. Si. Mabivu. Mabivu. Si mabivu. Si mabivu. Wakati mwingine si mabivu. Wakati mwingine si mabivu. Lakini wakati mwingine si mabivu. Lakini wakati mwingine si mabivu. Dialogue for fluency. Rafiki yako analeta matunda gani? Sijui, nadhani analeta machungwa. Machungwa yake ni mazuri? Kwa kawaida ni mazuri sana. Lakini wakati mwingine si mabivu. Dialogue again for fluency. Rafiki yako analeta matunda gani? Sijui, nadhani analeta machungwa. Machungwa yake ni mazuri? Kwa kawaida ni mazuri sana. Lakini wakati mwingine si mabivu. Dialogue for comprehension. Rafiki yako analeta matunda gani? Sijui, nadhani analeta machungwa. Machungwa yake ni mazuri? Kwa kawaida ni mazuri sana. Lakini wakati mwingine si mabivu. Exercise 2A. Machungwa. Sitaki machungwa yake. Machungwa. Sitaki machungwa yake. Matunda. Sitaki matunda yake. Mananasi. Sitaki mananasi yake. Maembe. Sitaki maembe yake. Ndizi. Sitaki ndizi zake. Nazi. Sitaki nazi zake.
Nanasi. Sitaki nanasi lake. Mananasi. Sitaki mananasi yake. Ndizi. Sitaki ndizi zake. Nanasi. Sitaki nanasi lake. Maembe. Sitaki maembe yake. Machungwa. Sitaki machungwa yake. Nazi. Sitaki nazi zake. Matunda. Sitaki matunda yake. Exercise 2B. Ndizi. Ndizi zangu hazitoshi. Ndizi. Ndizi zangu hazitoshi. Nazi. Nazi zangu hazitoshi. Machungwa. Machungwa yangu hayatoshi. Matunda. Matunda yangu hayatoshi. Maembe. Maembe yangu hayatoshi. Mayai. Mayai yangu hayatoshi. Nazi. Nazi zangu hazitoshi. Matunda. Matunda yangu hayatoshi. Mayai. Mayai yangu hayatoshi. Maembe. Maembe yangu hayatoshi. Machungwa. Machungwa yangu hayatoshi. Ndizi. Ndizi zangu hazitoshi. Nazi. Nazi zangu hazitoshi. Exercise 2C. Kahawa. Kahawa yangu haitoshi. Kahawa. Kahawa yangu haitoshi. Chai. Chai yangu haitoshi. Siagi. Siagi yangu haitoshi. Mkate. Mkate wangu hautoshi. Chakula. Chakula changu hakitoshi. Siagi. Siagi yangu haitoshi. Kahawa. Kahawa yangu haitoshi. Mkate. Mkate wangu hautoshi. Chai. Chai yangu haitoshi. Chakula. Chakula changu hakitoshi.
Exercise 2D. Machungwa. Machungwa yako yanatosha? Machungwa. Machungwa yako yanatosha? Mayai. Mayai yako yanatosha? Maziwa. Maziwa yako yanatosha? Kahawa. Kahawa yako inatosha? Sukari. Sukari yako inatosha? Chai. Chai yako inatosha? Maziwa. Maziwa yako yanatosha? Kahawa. Kahawa yako inatosha? Machungwa. Machungwa yako yanatosha? Chai. Chai yako inatosha? Exercise 2E. Ndizi. Ndizi zako zinatosha? Ndizi. Ndizi zako zinatosha? Nazi. Nazi zako zinatosha? Chakula. Chakula chako kinatosha? Mkate. Mkate wako unatosha? Uji. Uji wako unatosha? Mkate. Mkate wako unatosha? Ndizi. Ndizi zako zinatosha? Chakula. Chakula chako kinatosha? Uji. Uji wako unatosha? Exercise 2F. Machungwa. Machungwa yako ni mazuri? Machungwa. Machungwa yako ni mazuri? Maembe. Maembe yako ni mazuri? Mananasi. Mananasi yako ni mazuri? Ndizi. Ndizi zako ni nzuri? Nazi. Nazi zako ni nzuri? Maembe. Maembe yako ni mazuri? Ndizi. Ndizi zako ni nzuri? Machungwa. Machungwa yako ni mazuri? Nazi. Nazi zako ni nzuri? Exercise 2G. Nyama. Nyama yangu si nzuri. Nyama. Nyama yangu si nzuri. Chai. Chai yangu si nzuri. Kahawa. Kahawa yangu si nzuri. Chakula. Chakula changu si kizuri. Mkate. Mkate wangu si mzuri.
uji. Uji wangu si mzuri. Chungwa. Chungwa langu si zuri. Kahawa. Kahawa yangu si nzuri. Mkate. Mkate wangu si mzuri. Nyama. Nyama yangu si nzuri. Chungwa. Chungwa langu si zuri. Uji. Uji wangu si mzuri. Exercise 2H. Machungwa. Machungwa yake si mabivu. Machungwa. Machungwa yake si mabivu. Maembe. Maembe yake si mabivu. Mananasi. Mananasi yake si mabivu. Ndizi. Ndizi zake si mbivu. Nanasi. Nanasi lake si mbivu. Maembe. Maembe yake si mabivu. Ndizi. Ndizi zake si mbivu. Machungwa. Machungwa yake si mabivu. Nanasi. Nanasi lake si mbivu. Ndizi. Ndizi zake si mbivu. Exercise 3A. Unataka matunda? Nataka matunda mazuri tu basi. Matunda yangu ni mazuri sana. End of Unit 17.